na mimi naweza kusimama hapa nikasema kuwa kama gavana lao kungekuwa na mengine hapa, kungekuwa katika hizi hati labda zaidi ya nusu zenda kwake, lakini naweza kusimama hapa na nyinyi wenye majua hakuna hata mmoja ambayo gavana amesema na yeye ataka. Ninajua huyo mwongozi ulikuweko, na wacha tuchape siasa kidogo. Juzi tulisikia kwenye redio, natumai mulisikiza Redio Salamu usiku ubwana, na kwa sinze huyu akija, suala la kwanza mumuulize kura tulipiga 2013, leo ni 2016, hii time yote ulikuwa wapi? Kama bado wanania, tumepitia mambo mengi, watu tuliwekewa makafyu. Mulisikia yeye hapa kutamka kitu kama kweli ana utulivu na watu wa huko? Kwa hivyo wasikae kwenye maredio ati wao sasa ungana na yeye, kazi yake ni kaburi, asi kama akasirika na kaburi patia kizingitini. Apende asirika ama kwa kizingitini amtaki, semeni apate kusikia huko. Kwa hivyo mara amekuwa huyu kule Manga, huyu gavana atawapa watu mogorogo, hizo zingine atakutukwa yeye, manake aona mimi kama yeye. Na la hasha, yeye pale Manga aulizwe hawa watu waliwapa eka nane nane, yeye mbona alichukua 2000 akazifanya nini? Akatungua, akauza, akatia pesa mfukoni. Na mimi lengo langu kuhusu Manga, tusema Manga iko karibu na airport, na tuseme ni ukweli, Manga kile kisiwa kilipo hakuna ukulima wa mtana wala wa usiku. Wale walifanya mambo yale wakajipimia, na walijipimia wengi pale wameandikwa tu ni majini, kuna wenyewe na tuwajua nyingi zistari zishaumu, hata hati nyingine zishatolewa, lakini tumesema hizo hati hatuzitambui, tutagawanya. Kumbe kutakuwa ni mji, maana yake poti iko pale, hapa kozi kwa mashamba, hapa lazima kuwa ni mji. Kwa hivyo tutagawanya, hata watu wakizingitini pia wana haki kupata ardhi pale Manga na tutawapa. Kwa hivyo mtu akiwa hana sera na hafikirii, wewe ukaa Lamu ni kabro, Lamu ni festival, haoni yale mengine tunafanya sisi. Hii mambo yaliyotuleta leo kuwapa hati zenu, tumepeana mkurubi, tumepeana mapenya, tumepeana ndambwe, tumepeana kiongwe, tuendelee, tumepeana mwalimwale na mebodi hapa, tumepeana ndao na pia tumepeana pale karibu na witu mahali kwa watu wageni, na leo tuko kizingitini. Kwa hivyo huu ni mpango, na nilipasikia hayo majina ninayotaja, maona tumelenga watu gani kuwapa hati zao. Na hivi sasa tumerudi tena ndambwe na mapenya kuwapimia mashamba yao, ili wale ndugu zetu kule wale watapata hati zao za nyumba, wapate na mashamba. Na huo ndio msimamo wetu, tumesema kwa sisi tutakuja, tutapigania watu wapate hati. Leo tumetimiza, na sikizingiti nyingine ni eneo lote la huko.
na hatutasimama mpaka maeneo yote ya Wanati wapimiwe, watu wapate hati zao. Hivi sasa tuko na masurveya kule Mkokoni, na naona chifu wa Kiunga amekuja hapa, na namwambia kabla ya kura kupigwa tutawapimia na watu wa Kiunga wapate pia hati zao kule. Kwa hivyo huu wote ni ile mipango ambayo tumepanga kuwafanyia. Nimesikia hapa mazungumzo kuhusu yale maeneo mengine ya Kizingitini ambayo hayajapangwa kule upande wa mashamba, na mimi naombea hapa kama kamati, kama Mheshimiwa Amina alivyoambia, mkisha kukubaliana mtuambie, tutaleta masafea watapima na huku pia tumalizie. Kwa hivyo kazi ni kwenu nyinyi, mkikubaliana usiwe na mzozo, tutaleta watu waje wapimie ili mambo ya ardhi, tatizo hilo iwe tumetatua, na hakuna tena maneno kwa watu wakipokonywa ardhi zao, kama vile mambo mjua kwa polisi ilikuwa ni ya wenyewe na ikatukuliwa. Lakini hata hiyo pia tufuatilia ili tuone kuwa haki imetendeka, ikiwa wamechukua wawalipe wale wenye ardhi ile. Kwa hivyo mimi leo ni furaha kubwa, na nataka kuchukua fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Abbas, manake tumependekeza kule kupima huku kule assembly, kuna wengine walikuwa wanapinga isije kufanywa, lakini Mheshimiwa Abbas akasimama kidete, akashirikiana na wenzake, na pesa zikatengwa na kazi tukaifanya. Nataka pia kumshukuru Mheshimiwa Amina kwa vile na yeye pia alisimama na maofisa wake wote, wale madirekta na land officers na staff wote wa kaunti ya Lamu, kwa kuwa walikuja na kazi ikafanywa, na leo ndio tuko hapa. Nafikiri tunapeana hati zaidi ya 800 hapa Kizingitini, 900 nimeambiwa na hati 900 ambazo tunapeana hapa Kizingitini hii leo, na tayari tutajibidiisha kabla hawa hawajaondoka tujaribu kumaliza hizo, kila mtu achukue hati yake ili msipate kusumbuka kwenda Mokoe kufuatia. Leo watakuwa hapa mpaka jioni kuhakikisha kuwa kila mtu ambaye ana kitambulisho na ana hati yake atapewa hapo. Ajambo lingine, nimemsikia mzee Ahmad Lali kuhusu uvuvi, amenimwambia kuwa tayari tushapanga kuja kujenga mtambo wa barafu hapa ice plant, na itaanza kazi hii muda miezi miwili mitatu, hiyo kazi itaanza hapa Kizingitini. Kwa hivyo na kwa vile umeme unakuja, na mimi nataka kuwapongeza viongozi wote, kuwa Rais Uhuru alikaliwa pale akaambiwa tunataka umeme na umeme umefika. Kulikuwa kuna ajizi ajizi kidogo, lakini wiki ile iliyopita tulikuwa na mkutano wa kule Sagana, magavana 47 wote wa kaunti zote, japokuwa wengine kidogo hawakuwa, lakini mimi nilikuwepo pale na nikamwambia mheshimiwa kutoka ujifaza mpaka wiki ile hakuja kufanya kazi yoyote. Rais akamwita waziri wa kawi aitwa Ketero, akaambiwa haya maneno ambayo ameniambia, nyinyi mnaonekana hamtekelezi yale maagizo mimi nimetoa. Mheshimiwa Sharif alimwomba rais ambaye hiyo ya power tulipokuwa sasa, lakini hawa jamaa wakala yale maneno rais alitamka hawakuyachukulia kwa kina. Kwa hivyo baada ya msukumo huo, ili ile weekend yule katibu wakaja, na tunatarajia kwa muda wa wiki moja mbili, taa kuanzia Faza kupitia Chungwa
ya bodi mbalimbali kuzingatia kazi za fedha. Na kama ifika hata ile mtambo wa maji tutaconnect mita, tutakuwa ni rahisi kwetu kuendesha na tutalipa mbili kama serikali ya kaunti, na wale wazingatia wasiwe na shida ya maji. Na hiyo ice plant, kwa sababu sasa power itakuwapo, itakuwa ni kazi rahisi kufanya huo mtambo na kuhakikisha angalau wavuvi wetu wakishika samaki hawana haja ya kuwauza kwa bei ya chini. Wataweza kuwaweka hapa vizuri mpaka wapate bei ambayo itawaridhisha. Kwa hivyo hii yote ndio mipango ambayo tumepanga kufanya, na tunatarajia kwa muda mchache kabla ya mwisho wa mwaka huu mambo haya yote tutakuwa tukitekeleza. Mambo mengine ambayo tumepanga, hii bomba inatengenezwa kule upande wa ile water breaker, ile tayari tushatoa kandarasi itengenezwe, kwa sababu tuna bahari ya Hindi ili idumishwe na iweze kuwasaidia watu wa Kizingiteni. Pia nimesikia ile habari ya hospitali, na nitamleta waziri wa health aje huku, na tayari tumeandika tena wafanyakazi wengine, wao pia tutaongeza hapa Kizingiteni ili tuhakikishe kwa wananchi wanahudumiwa ipasavyo. Mimi nawaambia jambo moja tu, huyu bwana alikuja akawa mbunge miaka 15, miaka 15, na hiyo wakati ya ubunge wake huo wote, watu upande huu walipatikana na maafa mara kwa mara. Mwisho ni moto wa simu, nasikia ulizwa asema wao hakuwalipwa. Kuna mtu akadunga matanga? Kwa hivyo ikiwa miaka 15 alikuwa pale, na mimi nikaja ulimbi huu tukamtoa, sasa hii natimama ni kama Coca-Cola damu, hakuna mtu asiyemua. Kwa hivyo tu wakati ule tulimshinda, itakuwa mara hii. Na mimi nasikia mimi nisema apendi asipendi kuyoga serika, basi nasema tena hapa Kimani tena, apende asipende. Na sisi tuko tayari kumfuata ajabu. Akija kiheshima tutapambana kiheshima, akija kukosa adabu, mimi sitakosea adabu, lakini wako watu watamkosea adabu. Na yeye fitina kubwa anajaribu kuweka kusema wao Timani ya bumi wa majuni, yeye awapendao sana amewafanyia nini? Ikiwa hapa leo mimi tu mkiangalia hili kubwa, wale wote serikali, mkiangalia mawaziri, machifu, ofisa, madirekta, wote ni watoto wa upande huu. Hasa leo nakuja kutoa nini la zaidi? Na serikali tayari ni yenu, serikali ni ya nani? Hata wangu wako watu wengine wamepigapiga vita na mbele, kila kitu ni visiwani, na mimi waambia ukipinda kunyora utachoka. Ikiwa serikali ni yenu, na nisikizeni kwa makini, ikiwa serikali ni yenu, nyinyi mtakubadilisha kitu gani?